kipindi kijacho kwenye Selina. I won't forgive Biko. I won't spare him from taking this moment away from me. So, tumwache aribu maisha yake kwa sababu ya furaha. Siamini kuwa unaweza kuwa mpuzi hivi. Mumsaidie Jackie aolewe na jambazi. Sasa mbona mna wasiwasi? This marriage is null and void, dead on arrival. Engage your brain before you speak.